mimi na wewe ni Waislamu katika umma huu ndugu yangu ambao tunatakikana kujipamba na sifa waliokuwa nayo wema hawa ya kukimbilia kufanya khairati mbalimbali tunakimbilia ieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni Waislamu tunaokimbilia kutekeleza aina mbalimbali ya nyajibu ambazo Allah ameziwajibisha kwetu. Kuna sala, kuna zaka, kuna funga, kuna hija. Wamkuta mtu Muislamu anamiliki magari matatu, magari manne, gari moja thamani yake milioni 12, 15, milioni 20, anamiliki nyumba moja, mbili, tatu katika mji huu, alafu anakuambia sijafanya ibada ya haji kwa sababu uwezo sina. Ni juu yetu ndugu zangu katika imani kuhakikisha tunaishi katika maisha ya kutakasa nafsi zetu, ya kutakasa viwiliwili vyetu, ya kutakasa matendo yetu, tusimame mbele yake Allah tabaraka wa taala katika hali ya kuridhiwa. Tukimuomba Allah, tumuombe hali ya kuwa tunaamini Allah anatupa wala hatumbipu. Tukimuomba Allah subhanahu wa taala, tumuombe hali ya kuwa tunatenda matendo ambayo Allah akiyatazama itakuwa sababu ya kutupa yale ambayo sisi twamuomba yeye. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tukiamini tumetakasa nafsi zetu, tumetakasa viwiliwili vyetu, tumetakasa mienendo ya maisha yetu na yote ambayo ameharamisha Allah tabaraka wa ta'ala na kuyakataza kwetu sisi. Unaomba Allah lakini nguo ulizovaa ni za haramu. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nyama zilizonona katika mashavu yako na mwili wako ni nyama zilizonona kupitia chumo la haramu. Utajibiwaje? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea ile hadithi ndefu, inna Allaha tayyibun la yuhibbu illa tayyiban, kwamba hakika ya Allah ni msafi, ni mzuri, hapendi isipokuwa vilivyo vizuri. Mtume akataja mtu, akamuelezea mtu yutilu safar, anarefusha safari, kila siku anasafiri, anasafiri, anasafiri. Ash'ath aghbar, manywele yake yametimuka, amejaa mavumbi ya mudu ya dai la sama, ananyenyua mikono yake mbinguni kumuomba Allah tabaraka wa taala. Kanyenyua anamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu nipe, ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe. Wa mataamu haramu, chakula chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, mavazi yake ni ya haramu. Wa mashrabuhu haramun, vinywaji vyake ni vya haramu. Wa ghudhiya bil haram, lakini pia anaishilizwa katika mazingira ya haramu. Wajua mtoto wangu huyu kazi yake ni ya haramu, chumo lake ni la haramu, lakini unapokea. Halafu baadaye unasimama, ya Rabbi naomba na hivi na hivi. Vipi Allah atakupa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa anna yustajaba lidhalika, huyu mtu atajibiwaje? Vipi Allah atamjibu kwa mazingira haya? Sasa tutendeni matendo mema na tukaze msuli katika hili, tuhakikishe kila ambalo ni jema lililosemwa na Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunalitenda. Tukisimama kumuomba Allah tabaraka wa taala, tuamini kuwa Allah anatoa, tusimbipu Allah wala tusifanye majaribio wala tusiwe na shaka kwamba atanipa au hatonipa. Kuwa na yakini ya kwamba ninamuomba Allah ambaye hakuna mwingine mwenye kustahiki kuombwa na mimi ila yeye, na atanipa kile ninachomuomba. Lakini nambari tatu, jisafishe, jisafishe, jisafishe wewe. Ikiwa wewe ni imam, jisafishe pia kama imam, jisafishe na waumini wako. Tujisafishe hata kwenye mataasisi yetu. Ujanja ujanja umekithiri mno, ulaghai laghai, utapeli tapeli umezidi sana. Tunashindwa iendesha dini na dini ikaenda katika mazingira mazuri kwa sababu ya ujanja, badala ya dini inufaike na sisi, badala ya dini iimarike kutokana na sisi, badala ya dini iende mbele kupitia juhudi yetu sisi. Tunataka sisi imarisha maisha yetu kutoka kwenye dini. Dini ndio itupe pesa. Na dini inatupa pesa katika mazingira yapi? Watoe watu kwa ajili ya dini,
kupeleka mbele mambo ya dini, wametoa watu kwa ajili ya mayatima, wametoa watu kwa ajili ya kujenga misikiti, wametoa watu kwa ajili ya kuchimba visima, wametoa watu kwa ajili ya hivi, halafu wao kamalizia kwenye tumbo lako. Unasubiria dini ikunufaishe. Ndio imekuwa sababu tunapiga maktime wala kwenda hatueni. Tumekithirisha kunyanyua mikono kumuomba Allah tabaraka wa taala. Tangu Ramadhani mosi watu wanaomba kwenye witiri. Kumi lote la mwisho ili watu nyakati za usiku wanaomba na machozi yanawavuja. Lakini wakati huo si ni wajanja. Ujanja kwenye dini ni mwingi. Kwa mazingira yote unayoyafahamu wewe, yawezekana wewe unajua kuliko hata ninavyojua mimi. Kwa mazingira haya kujibiwa maombi yetu, hata kama tutaomba nyakati za usiku tukafululiza mwaka mzima, ni tabu sana Allah kutujibu. Ni tabu sinasema mimi, ni tabu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anna yustajaba lidhalik. Vipi huyu mtu atajibiwa na Allah kwa hilo? Kwa vipi ajibiwe? Muislamu epuka utapeli, Muislamu epuka ujanja. Muislamu fanya maisha yako yakae katika mazingira yale ambayo ayaridhia Allah tabaraka wa taala. Ayapenda Allah tabaraka wa taala. Ukikaa ukanyanyua mikono yako hata usitoe machozi, ukimwambia tu ya Rabbi, Allah atakupa. Lakini kinyume na utaratibu na mfumo huu ambao Qur'ani inatuelekeza, kujibiwa maombi yetu ndugu zangu katika imani itakuwa ni tabu sana.